Hapana, tuanze na hilo la kwanza la maisha. Magumu. Tunasema maisha magumu. Mimi si ni mbunge. Ndiyo. Na ni mwakilishi wa wananchi wenzangu wa Mbeya mjini. Siku hizi mbili tatu takazokuwa hapa utaona juhudi ambayo wanayo watu wa Mbeya kwenye kujitafutia kipato. Hata pale kwenye tamasha utaona. Sasa mtu anaweza kuhisi kwamba unapotengeneza mazingira kama haya ya tamasha na kuomba pengine kushirikiana pamoja na Wasafi Festival, labda ni jambo dogo hivi. Hizi ndio fursa zinazotengenezwa ili wewe ujipatie kipato. Hakuna serikali duniani itasema panga mstari nikupe fedha. Haipo. Na mimi hapa jamani, si mmesema nawakilisha huko duniani? Ndiyo. Nazunguka huko. Ukiacha zile nchi, labda useme hizi za falme za Kiarabu hapa. Lakini nchi nyingine zote, nchi nyingine zote ni mtu lazima ukaze msuli. Ninapowaona wamama wamebeba ndizi kichwani anauza, mimi kama mbunge ni kazi yangu kumtengenezea fursa ili zile ndizi zile badala ya kubeba kichwani awe na genge. Akishamaliza genge pale, awe na magenge mawili, baadaye awe nalo pale na pale. Ndio kazi yangu kama mbunge. Sasa mimi ninapofanya jambo kama hili, na rais naye anafanya kwa sehemu yake. Sasa hao watu wanaosema ground, mimi nataka nizungumzie hapa Mbeya mjini. Haya, mtu utasema maji, utasema umeme, utasema huduma zile za kijamii, utasema elimu, si ndio?